Jambo la kwanza na la msingi, kuondolewa vazi la aibu linahitaji ruhusa yako wewe. Lazima utoe ruhusa kwa Bwana. Mwambie Mungu unamwambia Mungu niko tayari uondoe hili vazi. Ni lazima uwe wazi kwa Mungu. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, kama kuna aibu yoyote kwenye maisha yako usifiche. Lazima ujiweke wazi mbele za Bwana. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kusafisha udhalimu wetu wote. Anasema tukiziungama dhambi zetu. Na Mungu anajua yote. Anajua hiyo dhambi ipo. Anajua kila mmoja wetu alivyokuja hapa, Mungu anakujua. Wiki ulivyotembea, Mungu anakujua. Miezi 5 iliyopita, Mungu anakujua. Lakini Mungu hawezi kuingilia maisha yako pasipo ruhusa yako. Unatamani Mungu akutumia aondoe aibu. Cha kwanza ni lazima wewe mwenyewe ujivue mbele za Bwana. Umwambie Baba, niko tayari. Baba, ondoa aibu hii katika maisha yangu. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata akaweze kutuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Usijifanye wakati unajua maisha yako hayako okay. Unajifanya huko mambo yako sawa, lakini wewe ndani ya moyo wako unajua hauko okay. So unaenda mbele za Bwana, mwambia Mungu. Hata wakati mwingine tunatembea huku na huku kutafuta suluhisho, lakini wewe unajua tatizo liko wapi. Hata wakati mwingine tunaenda kwa watumishi wa Mungu kuwajaribu, lakini wewe unajua jaribu tatizo liko wapi. Wewe mwenyewe unajua tatizo liko wapi. Na kwa sababu unajaribu kujificha kwa Mungu ambaye anakujua, unachelewesha ukombozi wako na wokovu wako. Kwa nini? Unajaribu kuficha kila ambacho ungepaswa kukifunua ili Mungu akuondolee aibu. You know, Adam alipokula ile tunda akajua amekosea. Alichokosea Adam zaidi ni kwamba wakati Mungu alikuja, badala ya yeye kumkimbilia Mungu atubu mara moja, yeye akaenda kujificha. Hicho ndicho kilichomharibu. Alienda kujificha badala ya kujifichua Mungu akaweza kumtakasa. Namba 2, ili kuondolewa aibu, cha kwanza, mruhusu Mungu aiondoe aibu yako kwa njia yake yeye, sio vile wewe unavyotaka. Aiondoe hiyo aibu kwa njia yake mwenyewe, sio vile wewe unavyotaka. Mungu aiondoe hiyo aibu, sio vile unavyotaka. Na wakati mwingine Mungu anaweza kuitumia njia ngumu kuondoa aibu yako. Soma katika kile kitabu cha Yoshua, akatumia kisu kukata ile ngozi, kuwatenganisha nayo. Yalikuwa maumivu, lakini Mungu akasema nimeondoa aibu yao kuanzia leo. Kuna vitu ambavyo utahitaji kufanya ili kuconfirm, ili kuwa yule ambaye Mungu anamtaka awe. Mstari wa 2 wa kile kitabu cha Zakaria, mstari wa 2 wa kile kitabu cha Zakaria tulichosoma sura ya 3, Zakaria sura ya 3 mstari wa 2. Andiko anasema, Bwana akamwambia Shetani, Bwana nakukemea ewe Shetani, na Bwana aliyemchagua Yerusalemu akukemee. Hiki sio kinga kilichotolewa motoni. So Shetani atakufanyia mchezo tu akikutoa motoni. Maana wewe, Mungu wetu, maandiko yanamuita Mungu wetu ni moto ulao, na watumishi wake ni kama miale ya moto.